Penzi Mita. Unapendwa. I love you. Ama unachezwa. Imagine mtu wako Eldoret. Ulwania, tumekutana tu mara moja. Furaholia. Furaholia. Na nyote mko LD? Alafu ajikika simu yangu karibu 1 month. Dave, you call every day Kibet. Aki. Hello Gladys. Yes. Sema ukipata na pata. Pata na pata. Maswali ni kukusu wewe, sawa sawa? Yes. Uko na watoto? Yes. Bwanako anaitwa nani? Hapo bado. Boyfriend yako anaitwa nani? Hapo siwezi sema saizi. Okay, yuko upande gani? Tuambie tu yuko mji gani? Kwa Nairobi. Yuko Nairobi. Nairobi mtaa gani mami? Chengela. You love the guy? Yes. Ndio baba ya mtoto? Yes. Oye. Kibet? Yes. Wah, uko Kitengela? Mimi siko LD bwana. Wewe ni masuka bro. Yaani akitisha 300 unatuma 600. Mm. So far umetuma kama ngapi hivi zote kwa pamoja zote so far? Hai naweza nunua hata ng'ombe ni mingi tu. Wah, ni mingi tu. Naweza nunua hata ng'ombe. Yes, sema hata. Sasa anza kutumia mama pesa eh? Acha nisaidie mama yangu. Saa 12 hadi saa 4 asubuhi na Emmanuel Mwashumbe na Alex Mwakideu. Hapa ndipo.